Bwana Yuzo, habari yako? Leo nimekutembelea kwenye ofisi yako. Nataka nijue unajishughulisha na nini? Mimi bwana najishughulisha na music producer. Nipo kwenye masuala ya production ya music na video. Nadhani kazi zako je, zinatambulika sehemu mbalimbali au bado? Sema kazi zangu bwana, kiasi fulani zinatambulika baadhi ya maeneo, japokuwa bado sijafika sehemu kuvuka sema mikoa, ila kwa mkoa wangu kazi zangu zinatambulika. Ni kina nani producer wakubwa na wanamuziki wakubwa ambao nyimbo zao ukizisikiliza huwa zinakupa hamasa sana, ni nani na nani? Cha kwanza producer ambaye namkubali, kuna mtu mmoja anaitwa Moko Genius, huyo ni hatari na nusu. Alafu msanii naye mkubali ambaye anani expire, kuna jamangu mmoja hivi anaitwa Ibra Makonde, yule pale ni hatari sana. Kwanza namkubali, anajua kuandika vizuri, ana melody nzuri kiukweli. Hao ndio watu ambao nawakubali kwenye tasnia ya muziki. Je, kama kuna watu wanaohitaji sasa hivi ili watengenezee nyimbo kwa mfano za dini na muziki ya kawaida, upo tayari? Niko tayari, kwa sababu tayari ndio biashara yangu, ndio kazi yangu. Kwa hiyo mtu akinitafuta tufanye kazi, tunafanya kazi. Unaweza katuonesha kidogo clip au uimbaji wako tuone unavyojitoa? Uimbaji wangu naweza nikakuonyesha. Yaani nikupe kidogo kipande. Ndio. Okay. Leo sina pesa unafanya nikose rai. Leo sina gari unafanya nikonde mbali. Unafanya niishi maisha ni magumu. Unafanya nisile chakula kwangu sumu. Yeye. Okay, nimesha kupata. Uko vizuri. Tutakusupport bwana. Shukrani.